azidi kufanya haki na utakatifu azidi kutakaswa. Tazama naje upesi na ujia wangu upamoja nami kumlipa kila mmoja, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mimi ni Alfa na Omega, ghadhabu ya Mungu inakuja kuwaka kwao wavunjao amri ya Mungu ndani ya kanisa teule alioliweka kuwa kielelezo kwa dunia ya leo. Aliyemwachia nuru yake amenao siku ya Jumamosi mbali